Yes, wekundu wa Msimbazi Simba leo hii jioni watakuwa uwanjani, uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa kwanza, mguu wa pili, kwa maana ya marejeano, hatua ya awali katika ligi ya mabingwa Afrika. Kumbukumbu nzuri, mechi ya kwanza iliyochezwa kule Obedi Chitani, yes, katika jiji la Francistown, Botswana, walishinda goli 1-0, bao la Eli Mpanzu, cross ya Shomari Kapombe. Baada ya kumalizika kwa mechi ile ndo maandalizi ya mchezo ujao yanafuata, lakini hapa katikati Simba wameondokewa na kocha wao ambaye ni Fadlu Davids, lakini kwa sasa kwenye technical bench anakwenda kusimama kocha mwingine ambaye ni Hemed Suleiman almaarufu Morocco, ndo anakwenda kuwa kocha pale. Sasa wakati huu tunakwenda kuangalia vitu viwili. Kwanza mazingira ya mchezo huu, lakini jambo la pili tunakwenda kuangalia mazingira ya wapinzani wa Simba ambao huenda wakakutana nao. Tukianza na mazingira ya mchezo huu, mchezo huu kwa Simba ni mchezo ambao wanatakiwa kuwa na tahadhari kweli kweli. Yaani ni warning, unaweza kusema warning. Wawe na tahadhari ya kutosha kwa sababu wanacheza na Gaborone United ambao ni mabingwa wa Botswana. Simba ni wakubwa kuliko Gaborone United katika vitu vingi ikiwemo investment ya kikosi. Lakini kandanda ya Kosafa kusini mwa Afrika ni kandanda ambayo ina attack sana. Wanapenda sana kushambulia. Kwa hiyo Gaborone United tutarajiwa akija kucheza katika uwanja Mkapa, tusitarajie sana kuona wakipaki basi kwa sababu hawana cha kupoteza. Wenyewe watataka kushambulia kwa nguvu mno. Yes. Ukizungumzia Kosafa, jana tuliona watani zao kwa maana Young Africans. Wenyewe walicheza mechi dhidi ya Wiliete de Benguela ya Angola. Ile mechi wale wa Angola hawakudefend, hawakucheza kwa kupaki basi kama ambavyo walifanya katika mechi ya kwanza. Wakiwa nyumbani walipaki basi. Walivyokuja Mkapa wakawa wameshambulia kwa nguvu, wali create chances lakini hawakuzitumia. Djigui Diarra alikuwa bora katika ile mechi. Sasa ile picha ambayo tuliona kwa Wiliete na wenyewe wanatokea Kosafa kusini mwa Afrika. Utaratibu wao kujihami, nidhamu ni sifuri. Sasa kwa sababu Wiliete walicheza vile, tarajia kuona Gaborone United pia wakija hivyo. Yaani wanakuja kwa kushambulia na kushambulia tena. It's not a big deal wewe kuwafunga. Unaweza karuhusu goli ukawafunga, lakini watakushambulia kwa nguvu kwa sababu hawana cha kupoteza. Tukirudisha kumbukumbu ya misimu kadhaa hapa nyuma, timu kutoka Botswana, Jwaneng Galaxy, wale surprise Simba hapa. Tena Simba alishinda kule Botswana magoli 2-0. Akaja hapa Simba akatangulia kupata bao na bado wale jamaa wakazawazisha, wakapata magoli 3 on aggregate 3-3, lakini kafunga magoli mengi ugenini na akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tutarajie kuona Gaborone United na leo wakifunguka, wakishambulia kwa nguvu. Yaani hiyo ndio picha ambayo tunatakiwa kuwa nayo kuhusu Gaborone United. Na technical staff ya Gaborone United jana walikuwa na kazi kubwa sana katika uwanja wa mazoezi. Walikuwa ukiangalia katika mitandao ya kijamii walijaribu kushare kile ambacho wanafikisha kwa wachezaji, kwa maana ya kwenda kuwapa spirit. Yaani sio mechi ya kocha sana, sio mechi ya mipango mingi sana. Ni mechi ya kwenda kujitoa, ni mechi ya kupambana zaidi ili waweze kupata hayo matokeo. Kwa hiyo Gaborone United wanakuja on one way, na ndo maana katika bango lao kuelekea katika mechi ya Simba wameweka mshambuliaji anapiga pool table hivi, anapiga kete ya pool. Ile sio kwa bahati mbaya, wanamaanisha kwamba wanakuja on a direct way, yani hawana kitu cha kupoteza. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa katika huu mchezo. Kitu ambacho kina faida kwa upande wa Gaborone United kucheza mechi hii ni kwamba Simba anaingia katika mechi hii bila ya fan base. Hana mashabiki wake katika majukwaa ambao wanawapa nguvu. Of course sio kitu kikubwa, kitu kigeni kwao. Hata msimu uliopita walifanya hivyo na walishinda dhidi ya Constantine, lakini inakwenda kurudia tena kwa wakati huu. Kwa hiyo hakuna shabiki wa kumpa nguvu Simba ili aweze kufanya vizuri, lakini kwa sababu ya hawa wachezaji wameshawahi kupita kwenye situations za namna hii, hawa wa Simba, basi ni kitu ambacho naamini wanaweza kukihendo na kupata matokeo mazuri katika hiyo mechi. Sasa kitu ambacho naamini, hii mechi sio rahisi. Ni mechi ngumu, ni mechi nzuri, lakini nawapa nafasi kubwa Simba ya kufanya vizuri. Sasa hii ni mechi ya upande wa kwanza. Simba au Gaborone United, mmoja atakayepita hapa anayekwenda hatua inayofuata anakwenda kukutana na nani? Tumeshazungumzia mara kadhaa hapa, lakini na wenyewe pia tunaigusa mechi yao, tunaangalia mazingira ya nani anaweza kukutana naye. Anakutana na mshindi kati ya Nsingizini Hotspurs, hii miamba ya soka kutoka kule Eswatini, Swaziland ya zamani, lakini mpinzani mwingine ni Simba Bora kutoka Zimbabwe. Sasa hizi timu mbili zinakwenda kukutana leo hii.
katika mechi yao, na mechi hii itachezwa katika ardhi ya Eswatini. Kumbuka mechi ya kwanza ambayo Gaborone United ambayo hawa Simba Bora walikuwa nyumbani, hawa Zimbabwe walichezea Francis Town, kwa maana ya uwanja wa Obedi Itani Chilume wa kule Botswana, na Simba Bora walishinda goli 1-0. Kwa hiyo sasa hivi Nsingizini Hotspurs inarudi nyumbani kwenda kucheza nyumbani, na watacheza nyumbani katika uwanja wa Somhololo. Yes, ndio uwanja wao ambao wanautumia kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo yenyewe ni mechi kali mno. Simba Bora kwa upande wangu naona ndio timu ambayo inaipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa sababu ya nature ya football ya Zimbabwe iko ahead ukilinganisha na football ya Eswatini. Yes, lakini ukiangalia kwenye kikosi chao hawa Simba Bora wana wachezaji wengi ambao wana experience na michuano hii ya kimataifa, alishacheza katika maeneo mbalimbali, the like of Never Tigere ambaye wa Tanzania pia tunamfahamu vizuri, naye yupo kwenye kikosi cha Simba Bora. Hawa Eswatini asilimia kubwa nyota wao ni wa pale pale Eswatini. Walikwenda kucheza mechi ya kwanza katika uwanja wa Botswana. Botswana kule Francis Town ni kama neutral ground, lakini bado Simba Bora walishinda. Na sasa hivi wanakwenda nyumbani kwa Nsingizini Hotspurs ambako ni Eswatini. Na waona Simba Bora wakiweza kupata matokeo mazuri. Naamini Simba Bora wanaweza kupata matokeo mazuri na kwenda hatua inayofuata. Lakini Nsingizini Hotspurs wanaingia kwenye hii mechi wakiwa na kisununu, yani wamesemwa sana. Siku ya jana Nsingizini Hotspurs wameshambuliwa vya kutosha na mashabiki wa Royal Leopard. Royal Leopard ni timu nyingine ya pale pale Eswatini ambayo jana walimuondosha Young Africans. Yes, Young Africans ya Namibia. Ikumbukwe hizi timu mbili pia zilikutana na mechi ya kwanza ilichezwa kule Gaborone, kule Botswana Francis Town, mechi ya pili ikaenda kuchezwa kule. Kwa hiyo Royal Leopards wamewafunga hawa kwa maana Young Africans, na Royal Leopards anaingia kwenye mechi hii akiwa na hasira kwa sababu tayari wenzake Nsingizini Hotspurs anaingia kwenye mechi hii akiwa na hasira kwa sababu tayari wenzake Royal Leopards walishafanya vizuri. Kwa hiyo wanaingia kwa nguvu kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuwashambulia hawa Simba Bora. But on my view, naamini Simba Bora ndio timu ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri ukilinganisha na Nsingizini Hotspurs. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa tutarajie kuona Simba Bora wakienda hatua inayofuata. Tofauti na hapo labda iwe surprise, lakini tutarajie kuona wakienda hatua inayofuata Simba Bora kucheza na Simba Sports Club. Hiyo mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba naona hizi Simba kwa Simba wakikutana na Simba Zimbabwe na Simba ya Tanzania wakikutana katika mechi yao. Mechi hiyo tutakuja kuijadili na tutajadili nani ambaye kapita katika platform hii, lakini upande wa pili wa Shiringi ni mechi ambayo itakuwa kali mno, itakuwa nzuri mno kutokana na vitu vingi ndani yake. Sasa tunasubiri kwanza wapite ili tuje kuviangalia vitu vingi ni vitu gani, tutakuja kuviangalia hapo mbele. Lakini kwa sasa tuishie hapa. Usisahau kusubscribe. Hii ni Msinga Sports.